Yaani juzi nilibambwa na makarao. And I can tell you, Maze, I had the privilege of being arrested alongside the most famous criminal in Kenya, Waiganjo. By the way, hiyo story ya imposter, kuna mse mwingine pia alitokelezea, akaweka Facebook account Inspector General Kimaiyo. Sasa makarao wakajamu, wakafungua website yao, unaweza report crimes online, unaweza pata P3 online, unaweza pata vitu kaizo online. Sasa wamekewa chat room. Au waga wana chat, vile sisi waga tunachat kwa Facebook. Inspector Kiprono, niko patrol nimeshika ka suspect. Kana nisumbua NKT. Yani, ndaga tandiga. By the way, makara wa Kenya, mpaka wameadapt new technology, eh? Mpaka ukipiga 911 unapata ile automated answering machine kama ile ya mobile telephone providers. Juzi nilipiga 911 nikasikia welcome na karibu to the Kenya Police customer care answering machine. For English press 1. For Kiswahili press 2. Nikafinya 1. Gitano, unataka kuongelesha nani kisungu hapa gitano? Hapa hakuna mtu anachua maneno ya kisungu. Kama ni maneno ya mada, press 1. Kama ni maneno ya robbery, press 2. To speak to a customer care operator ambaye ni Inspector Kiprono, press 3. Nikafinya 3. Hello, hebu sema mashita yako yote kichana. Nikamwambia nilikuwa nataka kureport, nimeibiwa simu. Hiyo unanipigia nao ni ya nani? Akaniambia, hebu sema name, make, and model ya simu yako. Nikamwambia, inaitwa Nokla, ni ya Chinese. Hiyo gesi peleka Tigaroni.